trap meow meow. Yeah, meow meow. Yeah, yeah. Just speak in English. Shiza. Meow meow. Go yeah, Sweden. Yeah. Tulia. Yeah. Tusome kwa social media jamaa anasemaje? Au tunarudi kwako. Oh, vipi? Sasa. Kali tutaongea Kiswahili during hii kitu. Yeah, haina neno. English pia tutaweza. Tuko sawa zote. Acha tu. Hata kwa Faransa tuko sawa. Wacha tusome mbili tatu. Yeah. Upande wangu wa Twitter kama unanifollow @ktrix, big up Mweke Andrew, namuona pale, big up DVJ Hammer anasema locked from Islando, loving the show, top maneno zanda zana. Big up Ndolo Sami kama kawaida, big up Lukman Ali 92 anasema big up daktari wa chapati za chuma all the way from Lamu, hashtag top maneno. Safi kabisa. Amesoma Twitter na mimi nakusomea Facebook, anaitwa Moses Kila anasema Vitown Massive, show ni kali, iko wele wele kali, wao top maneno. Hotline, big line, reserve. Yani sijui jamaa amesema mambo mengi sana. Swerana anasema I'm keeping it locked straight out from Kisumu. Now. Play for me niko maji. Anasema niko maji. Utapata tu kutoka kwa Patrick. I'm so diranki. I'm so diranki baby. Big tune. Anasema Kamodo wa Maina, hey this is the best show. Hey. All the way from Rongai. Na kupatia tu salute. Pali popoto ulipo, manake kama si wewe si hatungekuwa gawa. Lakini anasema kama watu wa Rongai, kama hii show itafikia kesho. Yeah. Manake yuko diaspora. Yeah. Yeah. Simsao Michel Lulu na Emula anasema all the way from Kiambu. Anataka sexy ya rosé. Sexy rosé ya flavor na P-square. P-square. Yeah, utapata. Au vipi? Yeah. Smita Smitten. Undo Smita jamaa. Smita. Hey. Uko salama? Ah, niko poa. Kenyele zimemea. Eh. Katrix, nyele grows. Hapana si vile zilikuwa zinaenda. Panga zako zinamea kila pahali. Weka nikusikie, atukusikie vizuri. Tunasema nyele Katrix anasema ati Smita nywele zimemea. Nasema hata zake hata kitoa shati zimemea kila pahali. Hata kwa mikua hapa. Sikiza Smita. So issue hapa tukoleta leo bana. Tunazungumzia leo Pulse Music Video Awards. Tuweza kuhusiana na hilo tuzo. Yeah. Naam. Now Pulse Music Awards inatokelezea kama hizo vitu za ile song utanichezea Katrix ile ya kutokelezea, hizo vitu zinatokelezea kwa t-shirt. Yeah. Zinatokelezea. Yeah. On 11th December. Yeah. Hapa Nairobi. Kwa sinema ya IMAX. Jamaa kusikia vizuri mic. Kwa sinema ya IMAX. Yeah. I hope nasikika. Nasikika. Kwa hivyo Pulse Music Awards itakuwa live at IMAX cinema on the Friday of 11th December of course 2015. Yeah. Na itakuwa sana, itakuwa kama Hollywood, si Bollywood. Yeah. Mm. Kwa hivyo kama unaangalia nyumbani na unapenda Bollywood. Okay. Itakuwa kama Hollywood. Smita, Smita, I think umemaliza Kiswahili yako. Umezungumza Kiswahili yako imeisha. Zungumza kizungu bwana. Kiswahili yako umemalizika. Zungumza kizungu. Kuna nomination or something for this awards. Yeah, there are nominations and they are ongoing. Mm-hmm. And people should nominate the videos that genius DJs like Katrix play. Any and every video done from 2014 January 1st up to November 30th this year is allowed. Sorry, October 31st. Yeah. And you should go to our standard digital edition, www.sde.com. Mm-hmm. Follow the links there. Mm-hmm. And then you can vote for your favorite video. Yeah. And you have to complain at your video yangu noma. Haikushinda. Lazima uende kwa standard digital edition. Uh-huh. And then you follow the link, vote for your favorite video. Safi kabisa. Na pia kama uko na video yako na unafikiria unataka ipambane na video zingine, tafadhali pia enda huko una download. Ni demokrasia iko at least kwa Pulse Music Video Awards. Safi. Ni demokrasia. Safi. Na hii ni only entry ya Wakenya peke yake ama ni East Africa ama ni vipi? Hapana, hatutaki hizo story za nini za East Africa. Siku hizi kuna East Africa mingi. Yeah. Kila saa tuko Tanzania, sijui pombe has come to power. Uliza trapi, pombe has always been in power. Pombe Magufuli. Sijui Makifuli. Sijui ati ya East Africa region. Sijui tuko Uganda. Story za Museveni. Hatutaki. Hii ni Kenya. Peke yake. Kenya peke yake. Pulse. Patriotic Pulse is for Kenya. Yeah. Okay. Lakini Pulse pia gazeti zetu pia ufika huko Tanzania. So if you are watching from Tanzania unaweza kuomba msamaha. Safi kabisa.
Hashtag top maneno, unaingia katika Twitter, Facebook, na sawa Twitter pale hashtag top maneno, tunazungumzia kuhusu Smith and kuhusu hii award. Na pia kuna issue mzima hapa tunataka kuleta, topic fulani hapa tunataka kuleta. Okay. Una demu fulani, demu wako, si ndio? Ketrix, unanisikiza vizuri? Una demu. Nisikilize, eh. Ama wife. Ketrix. Alafu wife wako, ajue, uko na side chick. Do. Tunazungumzia issue, wife wako akubali, aseme, ah, mimi najua Ketrix ana side chick, bora mimi ndo the main. Akubali na mambo yaendelee. Unazungumziaje hiyo issue? Ketrix unasemaje? Yeah, ni noma. Wewe unasemaje? Ibidi wakubaliane. Ibidi wakubaliane. Unajua zamani tulikuwa na polygamy. Na siku hizi hiyo kitu hii wazungu wanatudanganya sana. Kila saa hii Judeo-Christianity sijui hii monogamy sangine haishikani. Afadhali watu wakubaliane hata resources zikue within familia. Badala ya watu kuhanyahanya kila weekend. Unajua ili jambo la side chick so yani research iko yani karibu 80% yani jamaa yana ana familia lakini ana kademu fulani amekaficha pale. ETC. ETC yani. Sasa sikiza. Sikiza kuna ngoma nimecheza, there's a tune nimecheza ya Mendi inaitwa side chick. Na kwa hiyo ngoma the lady says that if the boyfriend anataka side chick lazima huyo side chick akue hotter than her. Unapata? Umesikia? Hiyo ndio ngoma unachezewa. Kwa hivyo jamaa na demo anasema huyo side chick kama ni mrembo kumshinda ndo atakubali, lakini kama amechapa hawezi kubali. Tunazungumziaje hiyo issue? Wacha kuficha side chick kama Eurobonds. Hide Eurobonds, don't hide side chick. Safi kabisa, tunapata hiyo video basi ya side chick alafu tunarudi. Oh, baby.